Mimi leo hii nimekupenda, hafu mwisho wa siku ukaja ukanivurugia hisia zangu kwako. Unamwona huyu? Huyu ndio mke wangu mtarajie. Hii umetoa wapi? Kila siku nalipanga siku nzuri, ameniambia nitangulie wapi afu ionekane. Wewe sio mume wako, mimi ni mume wangu mimi. Angelikuwa mume wako, ungemtunza huko ndani, ungemshikilia vizuri asinifuate mimi, sawa eh? Hivi zinakutosha kweli? Sasa umundani sasa kila mtu kashakuwa ani tupo kama kambale. Mtoto ndevu, mkubwa ndevu. Hivi nimekuoa umenioa? Unaachaga matumizi wewe? Na kama kuna kitu umesahau, naomba niambie nikufuatie. Nimemwona baba na mwanamke mwingine. Nikiwa nimepata hizo pesa, nitakuja ofisini nitawaletea ile line, hata japo ni kidogo nitakuja kuwapoza. Mimi naongea na unaongea. Hivi una utimamu kweli kichwani wewe? Hata sikiliza nikwambie. Naomba sitaka kusikiliza. Usilinge wewe uzuri wako, utakufa utauacha dada. Yaani unajua wewe ushakuwa ni kero huko ndani. Yaani light Mungu angefanya nijue tunakuja kukutana na mtu kama wewe katika listi ya watu waliohudhuria duniani, mimi ningetolewa kabisa. Nisingewepo kwa sababu wewe ni tatizo, wewe ni folder wewe. Unaenda nyumbani? Ehe, na wewe vipi hapa? Njaa. Unasikia njaa? Hamna mwanangu, siende shule. Sasa yeye toke jana mjani. Wapi nilikuwa namfokea baba? Sikia, namwangalia na huyu simuelewi. Asante sana, naomba kazi. Kazi hapa. Wewe shughuli nao. Ningekusaidia ila kazi hamna kaka. Karibu kakaangu, machungwa mazuri. Yo simama. Atenu sidunde kwa kasi. Akambe kulipanda kwenye masika saki angazi. Evita nyama kwa nyama, wengi tunda lenye mibananasi. Mapenzi haya namana kama mtoto kutodenda kamasi. Nishangata tama, wenye penzi shavunjika mudi. Mapenzi ni janga lanja mika boda boda kila siku ludi. Moyo meupa nyufa, ona sasa kijasho kivumbi. Japo so lazima, tufatane kama kutu.